Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nadia Muhammad. Ningependa kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak. Wahasa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Fatuma Amiri. Nimetokea katika madrasa Darul Ulum al-Islami. Ningependa kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak iliyokuwa njema. Wahasa, assalamu warahmatullahi wabarakatuh. طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف ابو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته kwa majina naitwa Neema binti Jamal nimetokea katika madrasa Darul Ulum al-Islamia na natakia ndugu zangu wote Eid Mubarak Eid iliyokuwa njema wa hadha salamu alaykum wa rahmatullah ya Eid ya Eid al-farah wa al-saada عيد الفطر من بعد شهر الصيام